Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mimi rafiki yako Pastor Ezekiel Mgonja. Mungu amenipa jumbe ya moto na ya baraka sana. Ninaamini wale watu wa uamsho kuna mahali Mungu atawavusha na kuwapeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Shiniweze omba. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na wakati wa baraka tena. Tunakwenda kujifunza maneno yako. Karibu tufundishe katika jina la Yesu. Amen. Mungu amenipa ujumbe unaenda kwa kichwa kinasema tunza moto wa madhabahu. Tunza moto wa madhabahu. Mambo ya Walawi ile sura yake ya 6 mstari wa 12 hadi 13 inasema ya kwamba na huo moto wa madhabahu, na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atakayeteketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Anasema moto utatunzwa juu yake, juu ya madhabahu daima usizimike. Ujumbe unasema tunza moto wa madhabahu. Tunza moto wa madhabahu. Shida sio kuwa na moto. Shida sio kuwa mwana uamsho. Shida sio kuwa mwombaji. Shida ni kutunza moto wa uamsho ndani yako, au moto wa madhabahu ndani yako. Nataka nikupe maana ya vitu viwili hapo. Kwenye kutunza nimesema tunza moto wa madhabahu. Nataka nikupe maana ya madhabahu na maana ya moto liweze kunielewa. Maana ya moto, unaposikia moto, moto una maana nini? Inamaanisha nini? Moto maana yake ni uwepo wa Mungu. Katika agano la kale na agano jipya, kuna mara kaza wa kaza moto umewakilisha uwepo wa Mungu. Kwa mara ya kwanza kabisa, moto umewakilisha Mungu. Kitabu kile cha Kutoka, ile sura yake ya 3 mstari wa 2, wakati Mungu anamuita Musa azungumze na Musa, anatokea kwenye kile kijiti kisichoteketea, kisichoungua. Ule moto ambao ulikuwa upo kwenye kile kijiti, moto usioteketea, ulikuwa unawakilisha uwepo wa Mungu aliye hai. Unapoona moto unawakilisha Mungu. Lakini ya pili kabisa, nazungumza vitu vichache, mifano michache kwenye agano la kale na jipya. Lakini kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 18 mstari wa 38, baada ya Elia kumuita Mungu aliye hai, Mungu akashuka. Alishuka kwa namna gani? Alishuka kwa mfano wa moto. Akalamba sadaka, akalamba kuni, akalamba mawe, na akalamba yale mapipa ya maji 12 yaliyomwagwa pale. Kwa moto ulikuwa unawakilisha uwepo wa Mungu. Lakini katika agano jipya tunaona Matendo ya Mitume, ile sura ya 2 ule mstari wake wa 3 pale, inasema zikashuka ndimi kama ndimi za moto. Come on Jesus. Manake zile ndimi zikawa ndimi kama ndimi za moto. Zilikuwa zinawakilisha uwepo wa Mungu, yani Roho Mtakatifu ameshuka. Kwa hiyo unaposikia kwa habari ya moto, unawakilisha uwepo wa Mungu aliye hai. Lakini nikupe maana walau mbili au tatu za madhabahu, ziko nyingi. Maana ya kwanza ya madhabahu, come on, madhabahu ni mahala pa makimbilio, palipobeba majibu ya watu. Madhabahu ni mahala pa makimbilio, palipobeba majibu ya watu. Samueli wa Kwanza, ile sura ya kwanza 13 hadi 14, baada ya Hana kuchekwa na Penina, kusimangwa na Penina, kuzalauliwa na Penina, anamwambia unakula chakula cha Elikana, tunamaliza chakula, unajaza choo tu wewe, una hata mtoto. Hana akasema kimbilio langu ni kwenye madhabahu. Maana madhabahu ni mahala pa makimbilio, palipobeba majibu ya watu. Hana akasema hakuna mahala pengine ninaweza kupata majibu zaidi ya kwa Mungu wangu. Akakimbia kwenye madhabahu, maana alijua kimbilio lake libaki kwenye madhabahu, na amejua kwamba majibu yake yamebebwa kwenye madhabahu. Nataka nikutie moyo, nikwambie ya kwamba madhabahu ni mahala palipobeba majibu yako. Na hapa nasikia nikwambie, uwe makini na madhabahu unayoenda kuabudu. Maana madhabahu inaweza kuamua hatima ya maisha yako. Maana ya pili ya madhabahu, madhabahu ni mahala pa ushindi wetu. Come on. Madhabahu ni mahala pa ushindi wetu. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme, ile sura ya kwanza, Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 18 mstari wake wa 32,
wakati Elia anawakusanya manabii wa Baali 450, akaambia leo hapa nataka ijulikane hapa, mbichi na mbivu ijulikane. Watoto wa mjini wanasema leo na iwe mpwai, kama mpwai na iwe mpwai. Yani akasema nataka ijulikane ni mungu gani anayepaswa kuabudiwa hapa. Wale manabii walipoita mungu wao walipogoma kuitika, Elia jambo la kwanza anaweza kufanya kwake, kwa upande wake alipofika zamu yake, akatengeneza madhabahu. Kabla ya chochote kwanza alitengeneza madhabahu, maana alijua siri ya ushindi wake uko kwenye madhabahu. Na Mungu alichokifanya cha kwanza, aliangalia madhabahu ipo, na alivyoona madhabahu akashuka akaachilia ushindi. Madhabahu ni mahala pa ushindi wetu. Hata kama kuna vita unapitia kwa namna gani, umeteseka, umelia kwa miaka mingi, ni kuambia ukweli usiofichika ni kwamba madhabahu yabeba ushindi wako. Na ndio hapa narudia kusema uwe makini na madhabahu unayoabudu. Madhabahu inaweza kuamua hatima yako, inaweza kuamua ushindi wako. Si kila kanisa unapaswa kuabudu ni kwambie, na si kila madhabahu yabeba ushindi wako. Take care, be very careful. Ile madhabahu unayoabudu imeamua hatima yako. Madhabahu imebeba ushindi wako, maana madhabahu ni mahala pa ushindi wetu. Elia alitengeneza madhabahu, alijua hapa ndo kuna ushindi wangu. Jesus. Maana ya tatu ya madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahala pa Mungu alipochagua kushuka kusema na watu wake. Madhabahu ni mahala pa Mungu alipopachagua kushuka na kusema na watu wake. Katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anashuka kwenye madhabahu ambayo ni tangible, inayoonekana, kusema na watu wake. Hata sasa hivi Mungu anashuka bado kwenye madhabahu kusema na watu wake. Ndio maana tunashauri watu waende kanisani, waende ibadani, wakusanyike, maana bado ipo nguvu kwenye madhabahu ya Mungu kukutana na maisha yake, kukutana na shida zake. Ni kawaida sana unapoona unaumwa au una mateso na shida, kimbia kwenye madhabahu ukutane na Mungu wako. Lakini kwenye Agano Jipya, Mtume Paulo kitabu kile cha Waraka wa Kwanza wa Korinto, ile sura ya 3:16, anasema amjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Sikiliza, huu mwili ni hekalu, na mahala popote penye hekalu lazima kuwepo na madhabahu. Huu mwili ni hekalu, lakini uko moyo ambao huo ndio madhabahu. Ninataka nikwambie, Mungu wetu tunavyozungumza kwa habari ya kutunza moto madhabahu, ina maana ya kwamba kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Maana moto unawakilisha uwepo wa Mungu, alafu madhabahu ni mioyo yetu. Sema mama Mungu anashuka kukutana kusema na maisha yetu. Tunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, usiruhusu chochote kile kiondoe uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna kitu muhimu cha thamani sana kwenye maisha yetu kama uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu kuliko chochote. Daudi anasema heli siku moja katika uwepo wa Bwana. Jesus. Anasema ni heli nikawa bawabwa kwenye nyumba ya Bwana. Maana anatamani kuwepo, kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Maana anatambua nguvu ya uwepo wa Bwana kwenye maisha yake. Hapa Mungu anampa maelekezo Musa kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi, ile sura ya 6. Anaambia sikiliza, nimewapa jukumu hili hawa Walawi kutunza moto wa madhabahu. Anasema sikiliza, kwa nini moto wake? Maana moto ndio uhai wa madhabahu. Hakuna uhai wa madhabahu kama hakuna moto wa madhabahu. Ule moto wa madhabahu ulikuwa unawakilisha uwepo wa Mungu, yani uhai wa madhabahu. Mlokole usiyekuwa na uwepo wa Mungu umekufa. Wacha wanaweza kufanya chochote, wakakugeuza, wakafanya chochote kwenye maisha yako, kwa sababu hao kuna Mungu kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu umeondoka. Kuanieli, baada ya kupokea taarifa ya sanduku la gano kutekwa, sanduku la Bwana kutekwa, akasema oh my God. Pale pale akaanguka, shingo yake ikakatika. Akamuita mwana Ikabod, yani uwepo wa Mungu umeondoka. Mama yake ile mtoto, mke wake Eli, akasema huyu mtamuita Ikabod, maana uwepo wa Mungu umeondoka. Eli aliona kwamba uwepo wa Mungu hakuna hapa, hakuna maisha. Na ndivyo ilivyo mlokole, bila uwepo wa Mungu hakuna maisha, hakuna kuishi tena. Mchawi anaweza kufanya chochote kile kwenye maisha yako. Ndio maana unashangaa mlokole analogwa. Unalogwaje mlokole wewe? Mlokole wa namna gani? Ugali unapopoa, unapokuwa baridi,
nzi anaweza kukanyaga na kufanya chochote kwenye huo gari, lakini ukiwa na moto hawezi hata kusogelea, atakuwa na uangalia kwa mbali, maana anaona ni wa moto. Na ndivyo ilivyo mchawi, hawezi kuyachezea na kuyagusa maisha yako. Anapoona moto unawaka kwenye maisha yako, anapokutana nguvu za Mungu kwenye maisha yako, umechezewa, unateseka, unaumwa, kwa sababu wewe ulivyo hujatengeneza mazingira ya kutunza moto wa madhabahu ndani yako. Usalama wako na uhai wako umebebwa kwenye uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaambia Musa, mwambie Haruni na kizazi chake na kabila lote la Lawi kwamba jukumu lao ni kutunza uwepo wangu mimi, yani kutunza moto wa madhabahu. Ile moto ya madhabahu inapokuwepo kwenye madhabahu, ni uwepo wa Mungu unawakilisha uhai wa hiyo madhabahu. Uhai wa mlekole yoyote ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Nataka nikuambie vitu vichache hapa vinavyotunza moto wa madhabahu. Mimi hapa sitishiwi na kuimba kwako leo, sitishiwi na kuhubiri kwako leo, na hata mimi hapa Mungu atishiwi na kuimba kwangu au kuhubiri kwangu leo na kuhubiri. Lakini Mungu atatishiwa na ile consistency, ule muendelezo wangu wa kutunza moto wa madhabahu. Maana shetani ananiwinda na kunitafuta. Nisipotunza moto wa madhabahu, ole wangu mimi ninayefanya huduma, ole wangu mimi ninayehubiri leo. Maana shetani ananiwinda na kunisubiri kwa hamu sana. Nisipotunza moto wa madhabahu ni hatari. Ndio maana usishangae unapoona watumishi wa Mungu anguko lao linakuwa kubwa, kwa sababu shetani anawatafuta. Mungu akusaidie na nisaidie na mimi kutunza moto wa madhabahu. Nizungumze mambo machache yanayotunza au kuchochea moto wa madhabahu. La kwanza kabisa ni maisha matakatifu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba hamjafanya vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi. Kitabu hiki cha Waebrania haijulikani moja kwa moja ni nani amekiandika, lakini kwa tafiti ndogo wanathiolojia wanasema walipotazama namna ya uandishi wa kitabu cha Waebrania, inasadikika huenda ni mtume Paulo amekiandika. Waraka huu hapa anaandika, anasema sikiliza, nyie Waebrania hamjashindana bado na dhambi hata kumwaga damu. Anaonyesha kwamba kitu gani kinaweza kukutenga na Mungu wewe, kitu gani kinaweza kuondoa kwa Mungu kwenye maisha yako. Anasema usikubali chochote kikazima moto wa madhabahu ndani yako, kikazima uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kikaondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Dhambi gani na kutesa na kukusumbua wewe? Haujashindana bado na dhambi hata kumwaga damu. Kitu kidogo unasema ungekuwa wewe ungefanyeje? Hivyo ungekuwa ni Yusufu ungefanyaje wewe? Yusufu anategwa na mke wa posi wake, mke wa tajiri. Na ujue matajiri walikuwa hoi wake wa kawaida. Yule mwanamke alikuwa mzuri, ni kuambia ukweli wako kama ulikuwa ujui. Lakini Yusufu anaangalia thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Thamani ya uwepo wa Mungu aliona ni kubwa kuliko kuwa mume mdogo au kuwa baba mdogo kwa nyumba ya Potifa. Aliona kule Mungu anampeleka, akatunza moto wa madhabahu. Dhambi gani na kusumbua wewe? Hakuna dhambi ngumu kama Yesu aliweza kuzishinda dhambi, na sisi tunaweza kuzishinda dhambi. Nikwambie, uwepo wa Mungu una thamani kubwa kwenye maisha yako. Ishi maisha matakatifu kwa gharama yoyote. Hata kama kuna kazi wanakuambia kwamba tuko tayari kuachisha kazi, bosi wako anakuambia usipolala na mimi, mwambie pote ya pote, chukua kazi yako niache na Yesu wangu. Come on. Kubali kuishi maisha matakatifu. Ya pili ni maisha ya maombi. Mtume Paulo anaandikia Thesalonike ile sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Anamaanisha, anawaambia maisha yenu yawe maisha ya maombi. Miongoni mwa kitu kinachochea moto wa madhabahu ni maombi, ni maisha ya maombi. Ninapozungumza maisha, maana yake si kuomba kwa matukio. Yaani unapokutana na changamoto na shida, umepigwa kibuti, kodi ya nyumba haieleweki, someki, mume wako umsomi somi umuelewi, biashara haieleweki, kazi na kueleweki, huduma yeye ndio naomba. Hayo sio maisha ya maombi. Maisha ya maombi ni muendelezo. Unaomba ukiwa na furaha, unaomba ukiwa na huzuni, unaomba ukiwa na hela, unaomba ukiwa umechacha, unaomba ukiwa umefuria. Nyakati zote unakuwa mtu wa maombi. Danieli alikuwa na maisha ya maombi. Maombi yanafanya moto wa madhabahu kae ndani yako. Maombi yanafanya Mungu asiondoke ndani yako. Chakula cha Roho Mtakatifu ni maombi.
unavozidi kuomba, unafanya Roho Mtakatifu azidi kukaa na kukaa tena ndani yako. Jifunze leo kuishi maisha ya maombi. Unatembea wewe kuomba, usipoteze muda. Mimi nimejifunza kutokupoteza muda. Mimi nikiwa natembea ninaomba, yaani ukiniacha dakika chache, hata kama ni mbili, niko peke yangu, ninanena kwa lugha. Kuna watu wananishangaa, wanadhani na pretend. Sikiliza, mimi maisha yangu ni maombi. Nimejifunza kuomba na namwambia Bwana leo kunisaidia. Mimi sinaga muda kupoteza. Nikiwa natoka hapa naenda kule, nipo kwenye gari naenda sehemu fulani, sina muda ni kunena, kwa sababu najua kuna moto unatakiwa kuchochewa. Ni kuni, maombi ni kuni, ninavyozidi kuomba nazidi kuchochea moto wa madhabahu ndani yangu. Jifunze leo na uwe na maisha ya maombi katika jina la Yesu. Cha tatu ni maisha ya unyenyekevu. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 5. Acha nisome tu, si pale utanielewa vizuri kwa sababu ya muda. Anasema kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Miongoni mwa kitu kimezima, kimekata moto wa madhabahu kwenye maisha ya watu ni maisha ya kiburi. Watu wamekosa unyenyekevu. Leo ndio maana watumishi wengi wanashuka haraka. Jenelewa bado. Yaani utasikia mtu jina lake limekuwa, alafu baada muda mchache umepotea. Unamwona Mungu akimtumia kwenye viwango vikubwa, ghafla anapotea. Ni kwa sababu ya kuanza kuwa na kiburi. Anajiona superstar, anaweka na kiwango. Bila milioni moja mimi siji. Hoteli. Mimi nakwambia uwe makini. Mungu aliyekutoa mavumbini wewe, usimsahau alikokutoa. Kitu inazima moto madhabahu. Uwepo wa Mungu unaondoka. Maisha ya kiburi na kukosa unyenyekevu ndani yako. Ninakuombea uwe na maisha ya kunyenyekea. Mungu anawapinga sana wenye kiburi, anawainua na kuwapa neema wanyenyekevu. Ninakuombea roho nyenyekevu na katika jina la Yesu. Unyenyekevu ni miongoni mwa kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mtu. Mtu mnyenyekevu Mungu muinua na kumketisha na wakuu. Leo jifunze kuishi maisha ya unyenyekevu. Nyenyekea. Si rahisi sana najua, lakini nakuombea neema kunyenyekea katika jina la Yesu. Oh, nasikia nimalizie moja niweze ishia hapo kwa leo. Kuhubiri injili. Oh, miongoni mwa kitu kinatunza na kuchochea moto wa madhabahu ni kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ningeweza soma yote ukanielewa, acha nisome. Anasema lakini walio tawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Yesu Kristo ametupa agizo la kuhubiri injili. Na miongoni mwa kitu kinachochea moto wa madhabahu ndani yetu ni kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Ukiacha kuhubiri unazima moto wa madhabahu. Kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume lililaksi, likaanza kuenjoy na kula maisha, likasahau agizo la Yesu Kristo. Mungu akampiga lile kanisa. Baada ya kifo cha Stefano, kanisa likaanza kutawanyika kwenda kuhubiri injili. Na hapo ndipo tunaanza kuona moto unawaka isivyo kawaida. Na tunamwona Paulo anaokoka, ni matokeo ya kuhubiri kwa injili. Moto Mungu aliona unazimika. Watu wanaanza kuwa wanafiki, wanaanza kuwa binafsi. Moto unazimika kwa sababu gani? Watu wahubiri injili. Ukitaka moto wake ndani yako madhabahu, uhubiri injili Yesu Kristo. Iwe ni kazini kwako, kwenye ofisi, kwenye biashara, shuleni kwako, popote pale ulipo, uhubiri injili. Utaona moto unawaka ndani yako. Wale ambao wanahubiri wanajua. Unavozidi kuhubiri, unavozidi kuona moto unawaka ndani yako. Leo nakuombea katika jina la Yesu, moto wa madhabahu usizimike ndani yako. Tunza moto wa madhabahu kwa namna yote. Nasikia nimalizia ya mwisho. Kuishi maisha ya ibada. Ishi maisha ya ibada. Popote pale upo, hakikisha unaishi maisha ya ibada. Ibada sio tukio, ibada ni maisha. Si tu uende kanisani peke yake, hapana. Popote pale upo, hakikisha unampa Mungu utukufu. Maisha ya ibada ni maisha yanayompa Mungu utukufu. Vile unaongea, vile unavaa, vile unakula, vile unaishi, hakikisha unampa Mungu utukufu. Maisha ya ibada ni maisha yanayochochea na kufanya moto wa madhabahu usizimike ndani yako. Ishi maisha ya ibada. Usio mtu wa salula muda wa ibada. Upe kipaumbele muda wa ibada. Unajua maisha yako yalivyo ibada wewe. Wenzetu upande wa pili wako tayari kuacha vyote unapofika muda wa ibada. Ila wewe unapoona wateja wanakuja muda wa ibada unashangilia na kusahau ibada. Unasema Mungu amenipa wateja. Huyo sio Mungu leo nikufungue macho.
Hakuna Mungu analeta wateja muda wa ibada tu, alafu ibada ikisha hamna wateja. Huo ni mchezo shetani anakuchezea ili moto wa madhabahu uzimike ndani yako. Leo hii nakuombea neema. Tunza moto wa madhabahu katika jina la Yesu. Tunza kwa gharama yote. Najua moto wa madhabahu kupata sio shida. Mungu kuingia ndani yako sio shida. Ila shida ni kutunza moto wa madhabahu. Ninakuombea Bwana akupe neema katika jina la Yesu. Nasikia nikuombea sasa hivi ninapokwenda kumalizia somo hili. Kwa Mungu akupe neema ya kutunza moto wa madhabahu ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana ambaye amesikiliza somo hili la kutunza moto wa madhabahu ndani yako. Bwana Yesu, mpe neema kutunza uwepo wa Mungu ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu, madhabahu yamebeba majibu yetu. Mpe neema msikilizaji na mtazamaji Bwana apate kanisa lenye madhabahu iliyo majibu yake. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unakwenda kumsaidia na kumuinua katika jina la Yesu Kristo hai. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen, amen, and amen.